Kama kuna mtu yoyote mtazamaji wa Nyuki Media ambaye anadhani pengine Diamond Platnumz anaweza kufilisika leo au kesho, basi inabidi haya mawazo yake ajaribu kama kuyaweka pembeni hivi, kwa sababu inavyoonekana na iko wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz sio mtu wa kufilisika leo wala kesho, kwa sababu akiwa tayari pale kwenye garage yake amepaki Cadillac Escalade 2 ambazo zote ni mpya, brand new 0 kilomita. Issue ambayo kama imekuwa ikizungumziwa sana katika mitandao. Yuko Marekani sasa hivi, alikuwa kwenye tuzo za BET, kwa bahati mbaya amekosa, lakini ametumia nafasi hiyo kuingia studio na wasanii wakubwa kama akina Busta Rhymes na maproducer wakubwa kama wakina Swizz Beatz kuendelea kufanya kazi, kuendelea kuiboresha album yake ambayo anasema ni moto na itatoka baadaye mwaka huu. Diamond Platnumz leo ameonekana akiwa kwenye moja kati ya maduka ghali zaidi nchini Marekani ambayo yanauza vidani, na amefanya shopping ya vidani leo. Na shopping hii ya vidani sio shopping yake ya kwanza, na Diamond Platnumz amekuwa akifanya hivi mara nyingi sana, hasa anapokuwa nchini Marekani. Amekuwa akionyesha namna ambavyo amekuwa akiingia katika maduka kadha wa kadha na kutoa burungutu la dola na kuzitoa kama cash money na kununua vidani. Na of course yeye amekuwa akijitanabaisha kama msanii ambaye kwa sasa anavaa vidani halisi ambavyo vina madini mbalimbali kama almasi pamoja na tanzanite. Tena ile almasi na tanzanite ghali zaidi, kwa sababu ukishanunua almasi ama tanzanite kwenye duka la vidani kubwa ambalo anakwenda kununua wasanii wote maarufu wakubwa, sio kitu cha mchezo na bei yake sio issue. So kuna video sasa hivi ambayo inatembea sana katika mitandao ikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika moja kati ya maduka hayo na akitoa bulungutu la dola kulipia vidani. Baadaye kupitia Insta story yake ameposti baadhi ya clips hapa na pale zikimuonyesha akiwa amevaa vidani kwenye mkono wake wa kushoto, lakini pia kwenye kifua chake. Kwa hiyo kuna vidani vingi sana ambavyo Diamond Platnumz ameviongeza kwenye stock yake ya vidani, na inavyosemekana ni kama ametumia mkwanja mrefu zaidi.